na aliyesifika na aliyetajika zaidi alikuwa Sayyidina Abu Bakr. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu akaeleza sababu, anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la. Katika watu waliotoa mali yao, waliotumia utajiri yao, utajiri wao kwa ajili ya Allah, hakuna aliyefika Abu Bakr. Alitumia mali yake mengi kuwanunua watumwa, kuwakomboa na adhabu na mateso ya Quraysh, mpaka babake akamwambia, mimi sikujua katika watoto wangu nimezaa mtoto mjinga. Akamuuliza kwa nini, akamwambia, Abu Bakr, wewe mjinga sana, hawa watumwa unaowanunua mpaka kila mama, si ungekuwa unaonunua watu wenye nguvu zao, yamnaunaka wayansurunaka, wawe ni watu wana nguvu, watakutetea na watakufanyia kazi nzito nzito, yani watu wa maana. Sasa mwanamke unamnunua, unamwacha huru, wawe unamnunua mtumwa wako akusaidie nini? Wewe una akili? Katika watoto wako wasio na akili ni wewe. Akamwambia, babangu, innama a'malu ma a'mal li wajhi Allah. Akamwambia, mimi hawa watumwa siwanunui kwamba walifanyie kazi mimi, sina haja nao, mimi nawanunua wawe huru li wajhi Allah, wafanye ibada zao huru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wala saufa yarda, na Biblia itahakikisha Abu Bakr ameridhika atakayofanyia. Kwa nini ameambiwa wala saufa yarda? Amefika ghaya ya ikhlas. Hakuna kitu kigumu kama mali, lakini alitoa mali yake bila kujali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia wala saufa yarda. Hizi ni baadhi ya dalili za ikhlas ambazo wamezieleza ulama. Tutatosheka na hapa, ndugu zangu Waislamu. Darsa itakayokuja biidhnillah tutazungumzia thamaratul ikhlas, matunda ya ikhlasi ni yapi. Ukiwa na ikhlas, nini unachopata na utakuwa vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Come on.